Asante sana Kazo na asante kwa kunikaribisha katika studio hii na katika show hii. Naam. Ngozi ninaipenda, naweza sema ni kitu kiko kwa damu. Mimi mwenyewe hii sio taaluma ambayo nilisomea. Nilisomea taaluma ingine, lakini wakati nilikuwa nafanya ile taaluma, nilikuwa nafanya hii kama side hustle. Kwa hivyo ukiwa unasoma chuo kikuu ulikuwa una side hustle tayari? Ya, nilikuwa na side hustle sababu nilijisomesha. Naam. Kwa hivyo hii ndio nilikuwa ninafanya nikijisomesha. Kwa hivyo wakati nilimaliza shule, nikagundua kuna kitu nilikuwa nahitaji, na ndipo nilifikiria sana na nikaamua kuachana na ile nilisomea na kuingia kabisa katika tasnia ya